Sio tena ule ambao tumeuzoea ambao alikuwa akipiga Master J akipiga majani wakati hizo enzi hizo na nini. So unapokea maoni ya watu wengi sana, especially kuanzia kwenye ma radio, marafiki, kwenye mitandao mingine ya kijamii. Yeah, nahitaji kubadilika kwa sababu hivi iweze kustick. Kwa mambo yalikuwa ni mengi tu, huwezi kueleta yote hapa, mambo mengine ya